Okay, JPM Kurasini 8 Basketball Bonanza. Hii ni ya kwako wewe, mdau wa mpira kikapu Dar es Salaam. Uko nami Star IK the host. Naomba nichukue fursa hii kukaribisha wewe mdau wa mpira kikapu tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2021 mpaka tarehe 18 mwezi huu wa 4 mwaka 2021. Tutakuwa na siku ya ufunguzi ambayo ni siku ya Jumaa tarehe 9 ya JPM Kurasini 8 Basketball Bonanza. Hii ni kwa ajili ya kuyaishi, kuyaenzi na kuyafurahia maisha ya hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Michezo ni kwa afya, au sio? Asikwambie mtu, tutakuwa na timu na tatu bora, 8 za wanaume na 5 bora za wanawake. E bana, hii sio ya kukosa. Usisubiri kusimuliwa, kuambiwa na mshikaji wako yoyote yule. Ijumaa tarehe 9 Kurasini Harbour Club, mambo yatakuwa mule mule. Shukrani sana kwa Humble Kid na shukrani sana kwa wewe mdau wa mpira wa kikapu. IK the host, sina mengi sana. Tukutane Ijumaa.